Hamero mwere waku. Kerea mwere waku tuwa mwere ginji na njera. Imo egea ginji no toba kwe jamero. Imo andata ginji. Ndeenda kwea wili ya Ruto rea ginji ya koringizwa ni Hamero mwaringi. Te Hamero mwaringizwa. Na bahatu ito kwa atanerete Hamero emu za nakanizi na njere. Na kerenyaga towa ginji ya taringi. Ginji ya tabuswa. Na sisi tunataka kuambia Riginji kangu, manake tumesikiza na tukaona wewe ndio unatetea Mumeru, Mukikuyu na Muhembu na Mudharakanyiri tukapamaja. Sababu hii kitu, hii ya mlima, sisi wakati wa mimbi yae, wakati wa Uhuru Kenyatta, tulikuwa tumeletoa mimbi yae, tukiwa tuliambiwa wanu manu, wanu vote, wanu sering, ndio isaidie watu wa mlima. Huyu the same William Samoei Ruto hakatokea maraka sana, hakaona watu wa mlima wanaenda kusaidika, hakapigana na mbimbi yae ikaanguka. Vile vile Riginji wakati ameacha kusema one man one vote one sering, ameacha kutaka watu wake nyara, kushika watu wake na kumwekelea makosa. Lakini tunataka tumwambie leo William Samoei Ruto, ukiusa mtoto wetu umetuusa sisi. Ametuhusa, ametuhusa. Ametuhusa. Na tunataka kukuambia hiyo maneno ya mlima kangumu, wewe ni wetu. Na ile kura yote tulieka 87% hatukuwa tunawekea William Samoei Ruto, tulikuwa tunawekea mtoto Na tutakusupporti mpaka mwisho. Ukiingia kanisani tuko na wewe, ukienda uwanjani tuko na wewe, ukiwa kwa ofisi, ukiwa merara tuko na